Pizza. Olio kombelenu, wana sacred heart. Sali tile, msigo. Bado kuna miji baba, iliokosa nidhamu, inaonyanyasa wasichana kimapenzi na kuwakatizia katika masomo. Sauti zilizotumika ni kama vile Hadija Kopa, Mzee Yusuf na Jahaz Modern Taarab na kupangwa na Maxaloma. Lamba unase upate wendo kamili. Karibuni.
Asante sana hao wanakuwa ni Sacred Heart kutoka Coast Region.